Jamii, sanaa, utamaduni, Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Siku ya leo tunazungumzia mtandao wa TikTok ambao unapigwa marufuku nchini Marekani kutokana na kile ambacho kimetajwa kwamba mtandao huo ni tishio kwa usalama wa taifa. Kuna maswali mengi ambayo unaweza kujiuliza, vipi TikTok ipigwe marufuku nchini Marekani na ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya TikTok kuwa tishio kwa usalama wa taifa. Watu wengi wanaamini kwamba TikTok ukusanyaji wake wa data ni mambalo linaweza kupelekea Marekani kuweza kupiga marufuku utumiaji wa TikTok katika ardhi yake. Na kama inavyojulikana, application hii, application ambayo inamilikiwa na kampuni ya Kichina ambayo inajulikana kwa jina la ByteDance, ambayo kwa asilimia kubwa inamilikiwa na Wachina, kwa hiyo kumeonekana kuna hali ya vute ni kuvute kati ya kampuni za Marekani na kampuni zile za China. Kwa upande mmoja au mwingine, kuna wale ambao wanaodai kwamba TikTok inapigwa marufuku kwa sababu tu ni kampuni made in China, ni kampuni ya China, na kama inavyofahamika kuwa China na Marekani ni mataifa ambayo yapo katika competition kubwa kabisa ya kibiashara ulimwenguni. Kwa hiyo hiyo inaweza pia kuwa tena ni miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea Marekani kuweza kupiga marufuku utumiaji wa Twitter katika ardhi yake, either raia wake kuweza kutumia mtandao huo. Na papo hapo kirudi nyuma, pindi ambapo utakuwa umejiuliza maswali kadhaa, utagundua ya kwamba mtandao huu sio tu kitu ambacho, sio kitu kimoja tu ambacho Marekani inatumia ambacho ni made in China. Vitu vingi tu ambavyo Marekani inatumia ni made in China. Ukiangalia kwa mfano Apple, kwa asilimia kubwa bidhaa zake zinakusanywa China na baadaye kuingizwa sokoni nchini Marekani. Na hadi kufikia sasa, ukiangalia takwimu, ni kwamba application hii ya TikTok ni miongoni mwa application 6 kubwa ulimwenguni ambazo zina watu wengi ambao wanatumia application hiyo. Kwa hiyo TikTok ni application ambayo inashika nafasi ya 6. Kwa kushika nafasi hiyo ya 6 ulimwenguni, TikTok wa Marekani takriban milioni 113 ndio ambao tayari wamekwisha jisajili katika application hiyo. Kwa lugha nyingine, ndio ambao wanatumia application hiyo. Ni idadi kubwa ya watu ambao wanatumia application hiyo ya TikTok. Kwa upande mmoja, TikTok inapiga pesa kwa kurusha matangazo ambayo kwa asilimia kubwa yanalenga vijana na biashara katika mtandao, na kwa upande mwingine ni ujasusi. China moja kwa moja inatuhumiwa kutumia application hiyo kufanya ujasusi Marekani, kuangalia ni kitu gani ambacho wa Marekani wanafanya, kitu gani ambacho wa Marekani wanarusha katika mtandao, ni mambo gani ambayo yanawashughulisha kwa kiasi kikubwa Marekani, ukikumbuka kwamba China na Marekani ni mataifa simu kwa njia moja au nyingine. Ukisema kwamba ni tuhuma China kutumia data za watumiaji wa TikTok kwa malengo yake, kwamba ni tuhuma, utakuwa umekosea, kwa sababu mataifa mengine, either application nyingine ambazo zinamilikiwa na mataifa makubwa hususan Marekani, kwa mfano Twitter, Facebook, zinatumia data iwapo kutahitajika kitu gani ambacho kimetokea, ili kuangalia mtu huyu alizungumza kitu gani, alifanya nini, alipeperusha kitu gani katika mtandao. Kwa hiyo moja kwa moja chini ya misingi ya sheria kutachunguzwa ni kitu gani ambacho ulirusha katika mtandao na kuwekwa bayana, na kama itakuwa unahusika moja kwa moja na jambo hilo, basi utahukumiwa. Kwa hiyo sio jambo geni kusikia kwamba taifa moja au nyingine inatumia data hizo kwa lengo moja au nyingine. Picha, video, message, namba za simu ambazo umerekodi tayari kwenye simu yako, hata utakapozifuta, hata ujumbe ambao umemwandikia mtu message, pindi ambapo utakapofuta, tayari ujumbe ule unakuwa umesharekodiwa katika mfumo wa simu yako na unaweza kutumiwa na wamiliki wa application hizo pindi ambapo itakapohitajika. Kwa hiyo hapa ningependa kugusia wale ambao wanaopenda kurekodi picha za utupu na video za utupu katika simu zao, ya kwamba hata pale wanapozifuta bila ya kumrushia mtu, video zile aidha picha hizo zinabaki katika application hizo na zinaweza kutumika kwa njia moja au nyingine. Na ndio maana mtu pale anapokuwa mtu maarufu, basi inatokea kipindi picha aidha video yake ya miaka kadhaa iliyopita inaweza kurushwa mtandaoni na kuweza kumshushia hadhi yake mtu yule. Kwa hiyo kuwa makini sana na picha za utupu ambazo una rekodi katika simu yako. Au kwa wale ambao wanapenda kitendo hicho, kurekodi video za utupu, picha za utupu kupiga katika simu zao, mnaweza kuendelea, kwa sababu kuna wale ambao wametoka, wamepata umaarufu kufuatia picha zao aidha video zao za utupu kuweza kuvuja kama zimevuja kweli, na kuna wale ambao wanazivujisha kwa kusudi ili waweze kutrendi katika mitandao, na wengine wamepata maarufu. Kwa mfano kaka yake ya Brandy Ray J na Kim Kardashian, video yao ya wakiwa falagha
ilivuja ida ilivujishwa katika mitandao na kuzidi kuwa kwa maarufu. Kim Kardashian amekuwa maarufu na Ray J kipindi hicho alikuwa maarufu na kuweza kujikusanyia kitita kikubwa cha pesa. Kwa hiyo itakuwa ni uamuzi wako kuendelea picha either video hizo katika simu yako, ni uamuzi wako mwenyewe kwa sababu simu yako, ila fahamu tu ya kwamba video, contact, picha, message, chochote unachotumia, chochote unachofanya kwenye simu yako, namba zako za benki, kila kitu hadi namba za siri zile, tayari application hizo wanazo. Either wafanya kazi katika kampuni hizo, kwa mfano wafanya kazi wa Twitter, wafanya kazi wa Facebook, wafanya kazi wa WhatsApp, wafanya kazi katika kampuni hiyo ya TikTok, wana uwezo wa kuona kile ambacho umeweka katika simu yako. Tukirudi upande wa TikTok, katika mvutano huu uliopo kati ya kampuni hiyo na Marekani, ni kwamba upande huu wa ujasusi ni moja kwa moja China. Aidha wafanyakazi katika kampuni hiyo ya TikTok wana uwezo wa kuangalia kile ambacho, kama tumevyosema hapo awali, ya kwamba kuona kile ambacho wa Marekani wanafanya katika mtandao huo, aidha katika application hiyo, kuona kabisa ni kitu gani ambacho wanafikiria na kuweza kutumia data zao kwa malengo ambayo yanakwenda sawa na malengo ya serikali ya China, kuweza kukabiliana vema na serikali ya Marekani, kwa sababu mataifa hayo yapo katika hali ya vuta ni kuvute, nani ni mbabe duniani. Kunakuwa na hali hii ambayo ni ya vuta ni kuvute kati ya mataifa hayo mawili. Mitandao hii ya kijamii ni mitandao, kwa mfano mtandao wa Facebook, WhatsApp application yake. Kuna baadhi ya mataifa pindi ambapo unapoingia katika mataifa haya mtandao huo hautumiki, kwa mfano Facebook hii. Pindi ambapo unapoingia China, mtandao wa Facebook mtandao huo haufanyi kazi, na mtandao wa WhatsApp application yake, pindi unapokuwa katika mataifa ya Mashariki ya Kati, baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati, mataifa ya Kiarabu, huwezi kuongea na mtu kwa kumpigia, kwa mfano WhatsApp call, huwezi kuongea naye, bali unaweza kuzungumza kwa kutumia na voice, either kwa kuandika, ila kwa kuzungumza moja kwa moja hauwezi. Hii ni miongoni mwa viziwizi ambavyo vimewekwa na mataifa kuzuia ushawishi wa mitandao hiyo ya kijamii katika ardhi yao, na vile vile kuna sababu za kibiashara, aidha za kiuchumi, ambapo itakulazimu kama unataka kuongea kupiga simu moja kwa moja, na pindi ambapo utakutaka kupiga simu moja kwa moja, basi itakubidi ununue data ili uweze kuchaji simu yako na kupiga simu moja kwa moja kama utakuwa na tukio la dharura. Inafahamishwa kwamba TikTok ambayo inatumiwa China na TikTok ambayo inatumiwa nje ya China ni TikTok mbili tofauti, na utofauti wake uko hapa. Na TikTok ambayo inatumiwa China ni TikTok ambayo inawapa vijana either kizazi kipya, kuwapa motisha ya kutaka kuendelea kumiliki teknolojia, kutaka kuendelea kujifunza ni kitu gani ambacho watafanya ili kuendelea kuwa na ushawishi katika sekta ya biashara, sekta ya teknolojia na sekta nyingine ambazo ni sekta za maendeleo. Huku ikitaja kwamba TikTok ambayo inatumiwa nje ya China ni TikTok ambayo ipo tu kwa ajili ya kujifurahisha, kufanya kile ambacho mtu anajisikia, vichekesho, muziki na vitu vingine ambavyo ni sanaa, ambayo haikutii katika mashindano makubwa ulimwenguni. Na wataalamu wa mitandao ya kijamii wanakuambia kwamba pindi ambapo unapoangalia TikTok hii ambayo inatumiwa China, ni TikTok ambayo ukiangalia kwa muda wa saa moja unaweza kujihisi kama vile upo darasani chuo kikuu ukiwa unapata elimu, tofauti kabisa na TikTok nyingine hii ambayo inatumiwa nje ya China, ambayo ukifungua tu ukurasa wa kwanza utakutana na kichekesho, utakutana na mdada ambaye yupo nusu uchi ambaye anacheza, jambo ambalo China hawezi kabisa kuliona katika ukurasa wa TikTok unapokuwa katika ardhi yake. Na Marekani baada ya kugundua hilo, huenda ndio maana imechukua uamuzi huo wa kupiga marufuku utumiaji wa TikTok katika ardhi yake. Imegundua kwamba asilimia kubwa ya vijana wake, vijana wa Kimarekani, wanataka kuwa influencer katika mitandao ya kijamii kuliko kuendeleza ndoto ile ambayo ni ndoto kubwa ya Marekani, Marekani kuendelea kuwa taifa kubwa, taifa ambalo linaongoza ulimwengu, na ndoto yake ya kwenda katika sayari nyingine. Kuimona vijana wake kwa asilimia kubwa ndoto hiyo hawana. Wote wakiamka asubuhi tayari wako kwenye TikTok. Mtu anaonyesha kaamka vipi, anaonyesha chai anakunywa kitu gani, mchana anakula nini, yuko wapi anajivinjari, na mambo mengine kama hayo, ili hali ya kwamba Marekani
haikuwa na haja ya kuwa na kizazi kipya ambacho kitakuwa na malengo kama hayo, kuliko kuwa na malengo ambayo ni kuja kuongoza ulimwengu baadaye, kuwa na ndoto za kutaka kwenda katika sayari nyingine, kuwa na ndoto za kutaka kuendelea kuongoza teknolojia ulimwenguni, kuwa mbabe ulimwenguni. Kwa hiyo ikiwa kizazi kipya kwa Marekani imeshtuka ikiona vijana wake wakiendelea kubazwa katika mitandao ya kijamii na vile ambavyo wanarusha katika mitandao vitu ambavyo havina maana, kwa hiyo inaona ni bora kuziwia TikTok ili vijana waweze kujirudi na kuendelea katika kile ambacho serikali itakuwa imewekea kama vile njia ya kufuata ili kuendelea kuwa taifa kubwa ulimwenguni. Na sheria ambayo China imeweza kuweka katika ardhi yake kwa ajili ya watumiaji wa TikTok ambayo inatumiwa nchini China, mtoto mwenye umri wa miaka chini ya 14 kwa siku kwa muda wa masaa 24 anaruhusiwa kutumia TikTok kwa muda wa dakika 40 pekee kwa siku. Akimaliza dakika zake 40 basi hawezi kabisa kuingia katika mtandao huo mpaka baada ya masaa 24 mengine, na kwa usiku haiwezekani kabisa, ni muda wa mchana tu ndio mtoto huyu mwenye umri wa chini ya miaka 14 anaruhusiwa kutumia dakika 40 pekee mtandao huo wa TikTok. Na kama unakumbuka wakati ambapo vita hivi kati ya Urusi na Ukraine vilipoanza, Urusi ilipitisha mswada wa sheria ambao unamlenga yoyote yule ambaye atakayepeperusha video ambayo malengo yake ni kutaka kushusha hadhi jeshi la Urusi katika mapigano hayo, basi mtu huyo akamatwe na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Baada ya sheria hiyo tu kutajwa, basi TikTok papo hapo ilichukua uamuzi wa kuzuia video ya aina yoyote ambayo ilimhusisha mwanajeshi wa Urusi kuweza kurushwa katika mtandao huo wa TikTok, na jambo hilo bila shaka halikuridhisha Marekani na washirika wake hawakuridhika na jambo hilo. Washirika wa NATO walipinga na Marekani kuchukua uamuzi huo, kusema ya kwamba hadi ifikapo mwaka 2024 mtandao huo kama hautoweka wazi kile ambacho kinafanyika katika mtandao huo, basi mtandao huo utapigwa marufuku, aidha upigwe marufuku aidha ununuliwe na kampuni za Marekani. Na Marekani, kile ambacho kimetokea juzi juzi hapa ni kwamba jimbo la kwanza ambalo limechukua uamuzi wa kupiga marufuku kabisa utumiaji wa mtandao wa TikTok ni jimbo la Montana. Ndio jimbo la kwanza kabisa ambalo governor wake amefahamisha kwamba amechukua uamuzi huo kwa lengo la kunusuru aidha kulinda data za wakazi wa jimbo hilo. Na yoyote yule atakayekiuka, na hapa hususan ilikuwa ni Google na Facebook, ambao pindi ambapo wanaweza wakawashawishi watumiaji wake aidha wateja wake kuweza kutumia, kuwapendekezea watumiaji wake kuweza kutumia TikTok, basi watatozwa faini kubwa ambayo ni sawa na dola 10,000 kwa siku. Ndio itakuwa faini kwa Google aidha Facebook pindi ambapo itakapowapendekezea watumiaji wake kutumia mtandao wa TikTok. Na marufuku hiyo inatarajiwa kuanza ifikapo Januari mosi mwaka 2024. Ndio jimbo hilo la Montana huenda likapitisha sheria hiyo. Na upande wa TikTok na mashirika mengine imefahamisha kwamba uamuzi huo utakuwa kabisa kinyume na haki za binadamu, kwa kuwa mtandao huu unapingwa kutokana tu na kwamba ni mtandao ambao ni milki ya kampuni ya China ambayo inajulikana kwa jina la ByteDance. Kwa hiyo ni kinyume kabisa na makubaliano na ni kinyume na haki za binadamu, kwa sababu watu wanataka kuwa na uhuru wa kujieleza, kwa hiyo watu wana uhuru wa kujieleza kupitia mitandao ya kijamii na kadhalika. Ukizingatia kwamba Facebook, Twitter, Instagram ni mitandao ya kijamii ambayo inamilikiwa na Marekani, na mitandao hiyo ya kijamii haina tatizo lolote lile, na vipi tu TikTok ndio iwe na kipingamizi. Na inatajwa kwamba ni kutokana tu na mvutano wa kibiashara kati ya makampuni tofauti ulimwenguni. Una mtazamo gani kuhusu hilo, TikTok kupigwa marufuku nchini Marekani ni kutokana na kuwa tishio la usalama wa taifa, aidha ni mvutano katika soko la kimataifa la application? KyataOnline, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea.